Ati sasa wanatufanyia maandamano. Ati wanalete fujo. Ati wamelete vita. Wameharibu mali ya wananchi. Wamelete maafa. Ati kwa sababu wanataka tuwagawie hii serikali. Mimi nauliza nyinyi watu wa Maimayo, mnataka tugawie mtu ya kitandawili ati hii serikali? Mnataka tumgawie serikali? Ati anafanya maandamano ati ndio bei ya unga ishuke. Mimi nataka niwaulize, hata uweke sufuria kwa kichwa siku ngapi, bei ya unga itarudi chini? Si unga lazima tuende tumsaidie mkulima? Mwaka huu tumepatia wakulima magunia milioni 4 na tumepunguza bei kutoka 7,000 mpaka shilingi 3,500. Mimi natangaza leo nikiwa hapa Maimahiu, ya mwaka ujao kuanzia mwezi wa 10 tunateremusha tena hiyo bei kwa wakulima wetu mpaka shilingi 2,500. Ile ilikuwa inauzwa 7,000, sasa tutawapatia wakulima wetu na 2,500 ili tuwasaidie wakulima wazalishe chakula, ndio njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Si ni kweli jameni? Unga itashuka wakati tutasaidia wakulima wazalishe chakula ya kutosha. Haiwezi kushuka tukifanya maandamano ama tukiweka sufuria kwa kichwa. Itashuka namna gani? Hata kwa dawa, hata kwa uganga itashuka namna gani? Watu wapotee. So mimi nataka niwaulize watu wa Maimahiu. Si namna hiyo? Huyu mtu wa kitandawili tufanyie nini? Ate mnasema tufanyie nini? Eh? Mimi nataka niwaulize. Kwa sababu huyu mtu anasukuma, anatumia pesa, ananunua vijana kuharibu Kenya. Mimi nataka niwahakikishie huyo jamaa nitakabiliana na yeye macho kwa macho. Na huyo mtu asahau ati kuna serikali atapata. Hakuna kitu atapata. Na mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, mambo ya uchaguzi tulimaliza, ni kweli ama si kweli? Hakuna vile mtu anaweza kupata serikali kupitia maandamano ama fujo ama vita ama ghasia. Si ni kweli? Huyu jamaa alisumbua, alipanga kupindua serikali ya Moi, ni kweli ama si kweli? Akakuja akahangaisha Kibaki, mara mkeka, mara sijui nusu mkate, mara sijui nusu nini. Ndio huyo amekuja akazungusha Uhuru mpaka ile Big Four yetu ikapotea. Taka tupeleka huko BBI, ikapotea mpaka tukaingia madeni. Saa hii tuko na deni ya trilioni 9. Saa hizi amekuja ati anatuletea vita ati tumulete ndani ya serikali. Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani na haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Mnasemaje watu wa Maimahiu? Mnataka eh? Eh? Tumpeleke Bondo? Eh? Aya, nimesikia sauti yenu. Sasa nitajipanga vizuri. Huyu mtu lazima tumpeleke nyumbani. Hakuna dawa ingine, kwa sababu tukimuacha, unajua nilikuwa naona ni mzee. Sasa nawacha yeye hapo, anaanza kusema, unajua mimi si mtu mbaya. Saa hii nimeona amepanga maandamano. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru, hata wewe wachana na huyu mzee. Wacha kumpatia pesa ya kununua watu wa Mungiki wachome Nairobi. Wewe umekuwa rais, wewe kuwa mungwana. Tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu. Wewe wachana, uliunga mtu kitendawili mkono tukamwangusha, wachana na yeye. Na usipowachana na yeye, hata wewe tutakusafirisha na huyo kitendawili wako. Ama namna gani jamani? Si Uhuru Kenyatta sisi tulimsaidia? Saa hii anapanga kuchoma Nairobi. Nairobi imemkosea nini? Sisi tulimsaidia akiwa rais? Ama namna gani jamani? Sasa anazungusha na huyu mtu, sijui amemroga, sijui amemfanya nini. Bure kabisa. Eh? So, wacha niseme sana. Hapa tuko na viongozi.